Hello guys, hello my beautiful subscriber. Karibu, karibu sana. It is Hello Style channel pendwa inakuletea mishono mbalimbali, mishono mizuri, classic, unique. Mishono inayokwenda na wakati. Tafadhali subscribe, pikisha, bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya kila siku. Karibu, karibu sana mpenzi mtazamaji wetu. It is Hello Style na leo nimewaletea Mishono, Mishono. Mizuri, it's amazing. Oh my God, I don't understand what I'm gonna talking about that. Mishono ni mizuri sana mpenzi. Ni mautani yangu tuwe. Kama mnavyoona mizuri, classic, Mishono inayokwenda na wakati. Natumai mtaenjoy kuangalia video hii wapenzi wangu watazamaji. Na tafadhali angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujionea design nzuri. Mishono ya leo wapenzi wangu, kama mnavyoona ni magauni mazuri ya kupendeza, guberi, magauni ya tight, magauni ya kubwaga, vile vile kaftan au unaweza kuita bubu. Tumewaletea hapa Mishono ndo kama hiyo mizuri. Kama una kitambaa au kitenge chako unaweza ukadesign Mishono wote mzuri, unaona unaendana na mwili wako ili kupata muonekano na mvuto zaidi, vile vile kukupa confidence ya kwenda mahali popote, kwenda sehemu yoyote na ukaenda kwa uhuru kabisa. Natumai mmeenjoy kuangalia video hii wapenzi watazamaji. Tafadhali kwa maoni, ushauri au chochote kinachohusiana na Mishono fashion mbalimbali, tafadhali acha comment yako hapo sehemu chini, sehemu ya comment, na subscribe kabla bado kama huja subscribe ili tuwe pamoja katika grupu hili. Join hii ya warembo. Karibuni sana, tukutane tena baadaye. Bye.